leo tunaenda kujifunza namna kutengeneza bahasha kwa ajili ya fungu la kumi au zaka kwa ajili ya mavuno, kwa ajili ya shukrani na kila kitu ambacho kinawezekana kutumia bahasha hizo kanisani au popote. Vitu vinavyohitajika ni manila, paper, coral glue, mkasi. Hivyo ndio vitu vya msingi sana pamoja na sticker. Lonta tunajifunza aina mbili za bahasha. Aina ya kwanza ni hiyo unakunja manila kadi yako, manila paper kwa urefu. Unaikunja namna hiyo. Kama unaona inakuwa changamoto sana kuweza kukadiria vipimo, ni vizuri kwa unapima, lakini mimi na kauzefu kidogo, kwa hiyo unafanya tu hivyo chap chap. Maana kutumia vipimo kazi inakuwa ni ndefu sana, inatumia muda mrefu. Kwa hiyo kama hauna uzoefu sana ndio unajifunza, ni vyema ukatumia vipimo ili uweze kuweka sawa. Kwa hiyo hapo ndio aina ya kwanza, unakata ncha zote zile baada ya kukunja bahasha. Na hapo ndio kuonesha hivyo, mkasi unapakata pia. Na hapo ni baada ya kukaza, sasa pale nilipokuwa nimekuonesha. Baada ya hapo sasa tunakunja na kutumia ile coral glue. Unaweza kutumia pia double sided glue, zile za karatasi ambazo ni double sided. Unaweza kutumia ile gundi ya kawaida ya maji, lakini na prefer sana kutumia coral glue kwa sababu ni nzuri na kaa muda mrefu. Pia inaacha karatasi yako inakuwa smart. Ile gundi ya maji unaona kama inakuwa inachafua sana, inamwagika sana. Kwa hiyo naona kama coral glue ipo standard nzuri na kazi yako inaonekana safi. Kwa hiyo naweza kutengeneza tu nyumbani, sio lazima stationery. Mimi hapa nimetengeneza tu nyumbani pasipo kwenda stationery. Stationery nilichokifanya ni kwenda tu kwa ajili ya kuprint hizo sticker. Ukiwa una weka hiyo gundi yako na hakikisha kwamba kazi inakuwa safi, kunakuwa nafuta ile sema ambayo gundi inakuwa inaonekanika ule upe ili bahasha zako ziwe safi. Kwa hiyo unahakikisha kabisa gundi yako imeenea vizuri na unakandamiza na kitu ambacho unakiona wewe ni sahihi kwako. Mimi nimetumia hiyo stapler kwa ajili ya kukandamiza vizuri ili iwe smooth. Unafuta vizuri, kazi yako ili iwe safi. Iko hivyo. Na baada hizo ncha, sio mpenzi sana kwa hizo ncha, nazikata. Kuna kama unafanya raundi fulani hivi kwenye hizo ncha za huko juu ya bahasha yako, kile cha kufunikia bahasha. Baada ya hapo naweka sticker. Hizi sticker nimeprint page moja kwa shilingi 1000, ambapo kwenye page moja kuna sticker 6. Kwa hiyo kwa page moja natumia hizo sticker. Mimi natoa sticker za bahasha 6. Kuna bandika zangu bahasha hapo. Bandika sticker kwenye bahasha. Kwa hiyo bahasha yetu aina ya kwanza inakuwa imekamilika. Sasa tunaingia bahasha aina ya pili ya bahasha. Yenyewe unakunja kwa upana. Kwa sababu upana ni mpana sana, kwa hiyo unakuwa una kisha smooth hivyo unaikata. Kwa sababu inakuwa ni pana sana. Tunakata ncha zote kama mwanzo, lakini kuna tofauti ambayo utaona hapo mbele. Tofauti ina kwanza ni na pili, tofauti ni kidogo sana. Na hapo unaona hizi zitatumika sana kwa ajili ya kikumi au zaka kwenye makanisa mengi.
unakata tena pale juu kama unavyoona hapo. Baada hapo unakunja. Okay. Una smooth hapo na stapler machine yako. Baada hapo unaweka gundi yako vizuri ya koro. Unaweka gundi yako vizuri. And kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, tafadhali subscribe. Kama unaona hii ni video nzuri na inakufaa kwa matumizi yako na kwa wenzako pia, please share it, like, comment. Pia unaweza kufanya hivi kwa ajili ya kujifunza, kufundisha wengine. Unaweza kufanya nyumbani ama kama una stationery, unaweza kufanya stationery kwako. Bahasha imekamilika na kata tena hizo ncha za juu. Baada ya hapo, kinachobaki hapo ni kuweka tu sticker. Sticker, hakikisha kwamba unakata kile tu kinachohitajika. Hizo nyingine nyeupe na ambazo hazitakiwi unakuwa unaziacha, ili bahasha yako ionekanike safi, iwe safi, iwe professional kabisa kama umetengeneza stationery ndipo kwa umetengenezea nyumbani. Ni vizuri ukatengeneza kitu chenye muonekano mzuri. Yeah. Hiyo ni nembo ya kanisa na hiyo bahasha imeelekeza kwamba ni bahasha ya zaka. Unaweza pia kutengeneza kwenye mavuno, kwenye shukrani na shughuli nyingine yoyote ile ambayo inafanyika kwenye nyumba za ibada. Yeah. Hizi manila ni shilingi 15,000 kitu kama hicho. Asante sana kwa kuangalia hii video. Naamini nimekuwa nzuri na yenye mafunzo. Hizo ndo bahasha zangu kama unavyoziona hapo. Bahasha za aina mbili. Kama unavyoona pia hapo, unaweza kuweka chochote kile cha pesa ambazo uko nacho. Zinaingia nyingi kwa kweli, zaidi ya 200,000 na hazituni kwa sababu hizi ni bahasha ngumu, hizi karatasi ni ngumu. Asante sana kwa kuangalia. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Bye bye.